Ekaro wana chiko sore chiga chisikuru chesikuwa ni chilobele kuchiko cha karitu kure Jumatano asebiti yure vya kardinal Rotunga na wago getigeri ya Kise hai Nigo wago mo governor we kaunteka ya Kise Paul Simbarati Itukule roga ukwana na wabu watani yaba yabe bodiri ya municipality ase kaunteka ya Kise Nigo anyara kwa kuri irangi geti kia Gusii Ekaro kionge chikutumeka nga kia vya irangi kilima We are hosting this weekend We are hosting what? Regional sports, secondary schools, the national agas. We are going to make sure this field again is back to operation. It doesn't track, ikiwa machi, we mungwana alikuja akaweka mchanga juu, akaweka karami, akaweka hiyo kitu, doesn't track, kumba hapa mechimba akatoa the clay soil. Hiyo kitu nilikuwa mechipuka kila mahali. But we're going to make sure imetengenezwa. The retainer wall is being completed probably this week. Hapo kule will factor it in the supplementary definitely. Ambayo tutakuwa nayo mwezi wa 9.